Hali gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Noli Fashion TV. Leo ni siku nyingine tunakutana hapa kwenye channel yetu. Kama kawaida yetu tunaweka mishono mipya kila siku, mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, mishono ya guberi, mishono mbalimbali kila siku tunaweka hapa kwenye channel yetu. Kama ni mgeni naomba bonyeza alama subscribe ili usipitwe na vitu vizuri nitakavyokuwa naweka hapa kila siku. Kama unapenda fashion, unapenda mishono mipya, unapenda mishono ya kisasa, basi jua hapa uko sehemu salama kabisa, kwa sababu channel yetu hii tunaweka mishono ya aina zote. Tunaweka mishono ya watoto, mishono ya vitambaa, ya guberi, mishono ya mwendo kasi, mishono ya kila aina utaipata hapa, mishono ya maharusi. Fashion zote mpya tunaziweka hapa kwenye channel yetu. Kwa hiyo kama ndo mara ya kwanza, basi nakuomba mpendo wangu usisahau kusubscribe ili uwe unapata taarifa kila siku napoweka mishono hii. Kitu kingine wapendo wangu, naomba niwasisitize, kama utakuwa umependa mishono hii ninayoiweka hapa, basi naomba uhakikishe unabonyeza alama hiyo ya subscribe ili uwe unapata taarifa kuona video zangu kila siku. Pia kama umependa unaweza ukakomenti chochote, kama una ushauri, una mawazo, unataka labda kuna mishono aina fulani unataka, basi hakikisha unaweka hapo komenti yako ili tuweze kuenda sawa. Na wapendeni sana jamani, msisahau kubonyeza like hapo ili nijue watu gani mnapenda mishono yangu hii nayoiweka hapa. Nashukuru sana kwa support yenu, nashukuru kwa kuendelea kutazama video hii. Naomba utazame video hii hadi mwisho. Kama una swali, una ushauri, una mawazo yoyote, basi unaweza kuniachia hapo kwenye comment ili tuweze kuenda sawa. Naweka mishono Ankara dressi, kaftani dressi, Boubou dressi, Boubou trending, vitu mbalimbali naweka hapa, fabrics naweka hapa, fabrics gauni, fabrics maxi dressi, zote utazipata hapa. Kaftani za kijanja